Unaeka kokoto hapa. Unaona? Hapo ndani kokoto inapigwa na hizo pampu mbili hapo. Unavuruta ikipiga. Sasa kama hii mnaiona hivyo ni 38 mita. Unaona? Inapiga 38 mita kokoto. Sasa ukiwa na hii huko Kenya, my friend, utatengeneza pesa. Na miminiwa na mixer. Burundi uwe na shovel kama hii ya kufanya kazi SD 300. Unaona shovel kama hiyo? Ukiwa na shovel kama hii, my friend, kazi kufanya. Kujenga construction. Inauzwa na kampuni inaitwa Saudi Diesel Equipment Company. Unaona hiyo? Inaitwa shovel. Yeah. Na ni very simple. Conventional engine but with AC pump. Iko na AC. Unaona operator wa hiyo shovel wako sawa. Na hiyo nayo ni concrete pump. Kwa Actros 10 ton 10 tire. Kokoto inawekwa hapo. Umeona hivyo? Sawa sawa. Watu ya nguvu, tafute pesa, tununue hizi vitu, tuanzishe kampuni huko kwetu.